Ena Luya ambaye anaweka hope zake kwa Wetangula na kwa Mudavadi. Yeye amepiga miss. Ama mimi nafikiri ifika 2032 Ruto ataweka mkono kwa nani? Ataweka mkono kwa his brother and friend vile alisema. Ndiki, si ndio? Kwanza sisi kama wakazi wa Tanzania, we must be alive to what's happening at the national level. We must be alive. Lazima tujue nini kinafanyika kule. National level umekuwa na mabadiliko katika the presidency. Tuko na new deputy president, His Excellency Professor Dr. Kindiki. Professor Kindiki was born 1972, is my age mate. The president of Kenya was born around 1966. Hiyo biashara inapangwa vizuri. That's called succession management. Huyu wa 1966 akitoka, anakuwa inherited na 1972. Ndiyo? Ama njimu nafikiri ifika 2032, Ruto ataweka mkono kwa nani? Ataweka mkono kwa his brother and friend, vile alisema. Ndiki, sindiyo? Oja bana. Sasa kule kwetu waluya wetu wako wawili huko. They were born kitambo. Kwa succession matrix, they are not there. Hiyo tu ndio kweli wa Mwenyezi Mungu. They are not there. Ena Luya ambaye anaweka hope zake kwa Wetangula na kwa Mudavadi. Hiyo amepiga miss. They are not there. Na sisi tumesema lazima tujipange. Ama nini mapetu? Lazima tujipange kama jamii namba mbili Kenya in terms of population. We will no longer be classified as others. Hiyo mimi nimefanya mkutano na wenyewe, myself, after the meeting, na nimesema Mluya kuwa among others, imeisha. When we discuss matters of 2027 and 2032, we shall be on that table. Wengine watakuja kutafuta kwamba Mluya huko na kura kiasi fulani, tunaongea na nani huko, naweka kura zetu pamoja. Ama namna gani? Tuko pamoja watu wetu? Tuko pamoja? Mambo ya ukabila, mambo ya migawanyiko, mambo ya kujikutupanga sisi, mambo ya umaskini, tumesema? Tumesema? Tumesema tawe.